Bana, wawa. Mi nimechoka ujio. Ah, ndugu yangu sasa tumeshafika hapo kwenye mti wapo. Tushafika sasa umechoka nini? Wale sema kaburi ya. Sasa waganga hakaga sehemu gani na wewe? Hapo tu hapo nyuma tukikata tu kona hapo tuna kibanda kile kinaonekana tuondoke ukamalize shughuli yako. Mimi bali sitaki tena waanze kunisumbua tena ho. Sijui nipeleke hivi na hivi maisha magumu. Shauta utajua mwenyewe mimi sikupeleki tena bwana. Shauri yako tuondoke. Nikakutana na bibi yangu mkoni makaburi. Alafu tu hujaniambia unaenda kufanya nini? Ndio kaenda kuloga mimi huku nikawa kiwete. Tembei tena. Ni utajiri. Ehe, shauri yako. Niambie kabisa bwana, usije tena ikawa huko tunaenda tukaa. Ni kaburi hili si la luatane. Eke hii ana kuitla. Sasa yule mwenyewe yule alipenda la hela pale bwana. Na hela vibaya. Yaani alikuwa na hela. Mwana jeshi. Wewe umeona wewe sasa wewe bora anaitwa hapa ni chakula. Anakaa hapo juu hapo. Mambo yake ndio hivi. Kumbe ana jeshi pia anakuja kwa kumpa ugasi. Sio ana jeshi mpaka maraisi. Wewe twende ndugu yangu. Twende. Changamka nitafanya moto. Haya. No. Moja kwanza ni angalau niombe kwa Mungu kwa warehemu. Wewe ndio maana upataki hata hela hata shilingi 100. Achana na hao ndugu yangu, twende jambo lililotuleta hao waliokuwa wanasaidia wao wote waliokufa kwa warehemu. Wewe umekaa utakure ndugu yangu. Kata kofi mimi. Na nikipata hela wewe tena wewe ndio nakutoa kabisa hata kikoa. Twende. Sita kupeleka nitagaili. Basi. Nimeona. Hey! Ujeni kinyume nyume. Usimwarabu. Kodi. Usimwarabu. Njoeni kinyume nyume. Njoeni kinyume nyume. Eh ndio mkulungwa. Haya, bweni viatu. Bweni viatu. Kodi. Usimwarabu. Karibuni sana. Udo mganga sasa. Si tushazoea hawa ndo tunawatibu. Atakuoga. Karibuni sana. Ndio. Semeni shida yenu. Ndio. Bwana. Shida gani? Bwana. Bwana umekuja wewe. Unasema mimi? Basi ongea tu tuondoke. Mimi cha kwanza nataka niwe tajiri katika hii Tanzania. Baresa nimpike. Bile Baresa nimbebe mikantoroke. Kantoroke mtu mwenye hela. Kantoroke nimbwe. Cha pili wana mganga, mimi nataka niwe Basata. Basata? Tutaruhusiwa video za wakubwa eh. Mbavu. Alafu mbona hilo swala mimi kuniambia wakati tunakuja? Limekuja tukichwa. Aha, kwa sababu nishakuleta. Acha umbea tulia. Mganga bwana sitoruhusu. Utaweza masharti. Masharti naweza, masharti kitu gani mwanangu? Waza huyu anaweza akansaidia huyu. Nani? Utaki. Basi, nitafanya mwenye masharti. Nipe masharti mganga. Sharti la kwanza, urudi kinyume. Sharti la pili, uklo. Ni klo kama mwanajeshi? Ndio. Mwanajeshi mganga sikatoka hapa, mbona unamwambia mwanajeshi ya kloja anambia mimi? Sikatoka mwanajeshi ya? Ndio. Mbona mwanajeshi katembea hata aje amwambie mko asuku? Ala mashaiti ya mganga. Hataki niwe Basata huyu. Ndio. Lakini nitaweza kuklo kitu gani? Pote kwenye hela ndugu yangu. Kurudi kinyume. Usiongee na mtu yeyote. Eh? Usiongee na mtu yeyote. Dada. Ukome kuniongelea. Umeona? Yaani nimekuleta hapa bado unanipiga. Usinogeleshe. Sawa mganga. Nipunguzie moja la kinyume. La kinyume za nipunguzie. Ondoka. Anza masharti. Kinyume ndio kinyume. Ndio. Ondoka. Usinogeleshe. Ondoka. Mimi nataka ubasa. Ondoka. Mwanangu, Basata hiyo.
Kwa mwanangu hapo nisemeshe. No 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 no. Hai tunapata magari. Kazi unayo na hapo bado kule tunakwenda. Tunakwenda bado. Tunakwenda bado. Twende, twende. Twende. Hapo tunaenda huko. Mashaiti ya mganga. Huyo mwana ni dai wa chana huyo. Hayo mashaiti ya mganga. Acha tuangalie. Nigefu 50 yangu mpungavu wewe.